Asanti, asanti sana, moderator na viongozi wa kanisa, Your Excellency, our Deputy President na mama yetu ambayo tunapenda, wabunge wote ambao wako hapa, congregation yetu, mwadhani ya goshuo, gaini mwega, na edishi ove, jetago Governor Gachanja, sorry, Sakaja. Excellency, kuna wakati nilikuwa Kameme, a lady called from Muranga, akasema, na huu Gachanja anatoka Muranga pade gani? Ambia hapana ni wa Nairobi. But mimi ndio Governor Sakaja, it's an honor to be here, hii ni kanisa yetu, na waletea salamu kutoka kanisa yetu, where my member PCA Kayole, na PCA Shalom. Si mnajua hiyo? Mejadonga atawaambia, huko ndio kanisa yetu. Our Reverend, congratulations. Hongera. Wewe pamoja na your wife, Ruth Wamboi. You know, whenever I see any Wamboi, I have a soft spot. Because... Congratulations. Ukiona mtu akija kwa kazi mpya na anazindikishwa na watu wengi, it can mean two things. One, either he was so good that they are